We, nyinyi munaenda? Mjua hii ndio gari ya mwisho, hakuna gari ingine. Mko wangapi? Kama 10 hivi. 10 hivi. Ah, 20 mnaweza toshea. Nikuulize aje? Uko na nafasi ya huyu? Hata buzi tunabeba, siku ingine tulibeba ng'ombe. We, nyinyi mbona mnakaa hivi? Hii gari mnapoteza hii space yote. Hebu hapa kuna kaaga watu watano hapa. Hebu kaa hivi. Hebu wewe msichana kuja. Hebu kaa hapo. Ikia hapo vizuri. Wewe kuja huyo mwingine. Mgani yako? Kwenye yako na haraka. Hii gari inabebaka kabisa. Wengine watatu. Mesema si tunaingia wapi? Wewe nyinyi mbona niwaambia hapa kuna viti 4.